Karibu kwenye YouTube channel ya Malecom. Tunakuletea matukio yote. Kupata matukio yote haya, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video hii na kisha uguse alama ya kengele. Asante sana. Naam, uhali gani mdau wa Malecom popote ulipo, karibu sana kwenye kijiwe chetu cha michezo. Tujuzane mawili matatu ya michezo yaliyojiri katika viunga mbalimbali vya kimichezo. Lakini pia maoni yako ni ya muhimu sana. Utuambie unatufuatilia Malecom ukiwa maeneo gani, na utuambie maoni yako juu ya hii taarifa tuliyokuwekea hapa leo katika kijiwe cha michezo na burudani. Habari kubwa tulionayo hivi sasa inatoka kunako visiwa vya Zanzibar, visiwa vya marashi ya karafu, ambako unaambiwa finali ya kihistoria inakwenda kupigwa ya kombe la CRDB Federation Cup, ambapo inawakutanisha Dar Young Africans dhidi ya Singida Black Stars, ambapo tunaona ni mechi ya kibabe kweli. Kila timu imekuwa na kiwango bora hivi karibuni, kwani tunaona mpaka wanafika hatua ya finali. Singida Black Stars walimtandika Simba Sports Club goli 3 na kutinga hatua ya finali, huku Dar Young Africans wakiitandika JKT Tanzania katika hatua ya nusu finali na kutinga finali. Hivyo tunaona ni finali ambayo inakuwa sio ya kinyonge, kwani kila timu imevuka mfupa mgumu kweli na kufikia hatua ya finali. Na kuelekea mchezo huo wa finali, tumeona kocha Mirud Hamdi amezungumza machache kuelekea mchezo huo, na hapa namnukuu kauli yake ambayo ameizungumza wakati anazungumza na waandishi wa habari. Mirud Hamdi anasema, kwanza niwapongeze Singida Black Stars kufika finali. Hii sio kwa bahati mbaya, kwa sababu wana kikosi kizuri sana. Kwetu sisi tunategemea mchezo mzuri na wenye ushindani hapo kesho. Tunatarajia kuwa ni miongoni mwa mechi bora kabisa na mechi ngumu. Lakini pia Mirud Hamdi akasema kushinda taji kwa ajili ya wananchi ni jambo jema sana. Tunajivunia hilo kwa sababu wamekuwa wakitusapoti katika kila hali. Hivyo tupo hapa kupigania kombe kwa ajili yao. Tupo hapa kuwapa furaha. Tunatarajia kesho watakuja kwa wingi kwa kuwa tunawahitaji sana. Lakini pia kocha la makombe Mirud Hamdi alimalizia kwa kusema, wachezaji wangu wote wanajua umuhimu wa mchezo wa finali. Wana uzoefu wa kucheza michezo kama hii. Natarajia kesho watakuwa wanajeshi bora watakaopambania furaha ya wananchi. Hayo ni maneno ya kocha Mirud Hamdi. Lakini katika press ambayo ameifanya, aliongozana na kinda Shehan Ibrahim, ambaye na yeye alisema, kwa niaba ya wachezaji wenzangu, tuko vizuri na salama, tupo tayari kwa ajili ya kuipambania timu yetu. Tunawashukuru sana mashabiki wetu kwa kutupa hamasa kila wanapotuona. Tunawaomba waje kwa wingi hapo kesho ili tufurahi pamoja. Lakini pia amemalizia kwa kusema, Singida ni timu nzuri sana, kila mtu anafahamu hili, hivyo tunaamini utakuwa mchezo mgumu sana. Niwaambie tu wananchi kuwa sisi tupo tayari kwa ajili ya kuipambania timu yetu, niwaombe waje kwa wingi. Hayo ni maneno ya kinda Shehan Hamisi, ambaye amekuwa ni mmoja kati ya makinda wanaoonesha mwanga mzuri hapo mbeleni, na huenda wakawa tumaini kunako kikosi cha Dar Young Africans. Na kuelekea mchezo huo, tunaona Dar Young Africans wamekwenda kupitia kocha wake Mirud Hamdi, wamekwenda kutangaza kikosi ambacho kitakwenda kuivaa Singida Black Stars katika mchezo huo wa finali. Tunaona kocha ameamua kwenda na mfumo wa 4-2-3-1, kwa maana ya mabeki 4, viungo wa chini 2, viungo washambuliaji 3 pamoja na striker 1. Hivyo inakuwa ni mfumo wa 4-2-3-1. Na tunaona pia golini anaanza kama kawaida goalkeeper nambari 1, ambaye kiwango chake kimekuwa sio cha kutia mashaka hata kidogo. Djigui Diarra, the screen protector, anakwenda kuanza kunako lango la Dar Young Africans, huku beki ya kushoto akianza Nixon Kibabage na beki ya kulia akianza
Kibwana Shomari. Beki ya kati anakwenda kuanza Job pamoja Dickson Job pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto. Hivyo tunaona safu hii ya ulinzi ikiwa na beki Kibabage, Job, Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Kibwana. Hapa unaweza ukatuambia kwa ulinzi huu ambao Yanga wanakwenda nao, ni nani ambaye unahisi anaweza akaibabaisha safu hii ya ulinzi ya Young Africans? Je, ni Kibabage anaweza akawa njia, ama ni Kibwana, ama ni Bakari Mwamnyeto, ama ni Jobu? Tuambie nani ambaye una mashaka naye, ama ni nani ambaye una imani kwamba ataiongoza vizuri kabisa safu ya ulinzi wa Young Africans. Kwa upande wa viungo wa chini, kwa maana ya viungo wa ulinzi, tunaona yuko Duke Oga Abuya, kiungo huyu wa kimataifa kutoka nchini Kenya, akisaidiana na mzawa Mudathiri Yahya Abbas, mzee wa kupiga simu huyu. Hapo tunaona viungo wa chini vimekamilika, lakini Duke Abuya atacheza kama namba 6 huku Mudathiri Yahya akiua kama namba 8. Upande wa namba 7, kwa maana viungo washambuliaji, tunaona Max Nzengeli anapiga upande wa kulia huku Pacome Zouzoua anakwenda upande wa kushoto. Kwa upande wa Max Nzengeli, anafahamika kwa uwezo wake mkubwa sana wa kufanya anticipation pamoja na mapafu ya mbwa, anakimbia muda wote, hivyo anakuwa na advantage kwa upande wa kushambulia na upande wa kuzuia, kwani amekuwa ni mtu ambaye anakaba kweli, anakimbia muda wote na kuanzisha mashambulizi kwa wakati. Na upande wa kushoto huku tunamuona Pacome Pedro Zouzoua, the professor, au wengine hivi sasa wamekuwa wakimuita the MVP. Hapa tunaona uwezo wake mkubwa wa kuwapangua safu ya mabeki ya timu pinzani, na kumbukumbu ambayo anakwenda nayo katika fainali ni katika mechi iliyopita ya dabi, akifunga goli moja la penalti na kutoa assist moja, huku akiwalaza mabeki wa Simba Sports Club na viatu kwa shughuli ambayo alikwenda kupeleka kweli, aliwapelekea moto vibaya mno. Hivyo Pacome Zouzoua hapo anakwenda kuua upande wa kushoto, huku nambari 10 akicheza mwenyewe mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama, Triple C, ambaye tunasema the brain of football. Hapa tunaona kabisa uwezo wake wa kuanzisha mashambulizi, kupiga pasi za mwisho na kupangua mabeki kwa kutumia akili nyingi na nguvu kidogo. Basi inakwenda kuwa ni mwiba mchungu kuelekea upande wa Singida Black Stars, huku striker tegemezi kwa mchezo wa kesho anakwenda kuanza Clement Mzize, ama unaweza kumuita Sheikh Waridi. Hapa tunakwenda kuona uwezo wake mkubwa wa kutumia nafasi unakwenda kuongezeka siku hadi siku, na ikumbukwe pia na yeye anaingia na kumbukumbu nzuri katika mchezo wa dabi alipokutana na mtani wao Simba Sports Club, aliweza kuwatungua kwa goli moja safi kabisa. Watoto wa mtaa wanasema ni goli la kwenye video, ni magoli ya Ulaya, magoli ya UEFA. Basi Clement Mzize aliweza kufanya hivyo. Je, unahisi kwa kikosi hiki cha Young Africans kuelekea mchezo huu wa finali, ni nani ambaye huenda akaibeba Yanga mgongoni? Je, ni Kibabage, ni Jobu, ni Bakari Mwamnyeto, ama ni Kibwana, ama ni Duke Abuya, Mudathiri Yahya, ni Maxi, ni Chama, ni Pacome, ama ni Mzize, ama ni Djigui Diarra? Basi tuambie kwenye upande wa maoni hapo, wewe imani yako unakwenda kumkabidhi nani ambaye unaamini atakayekuwa ndo nguzo imara hapo kesho katika mchezo huu wa finali. Malcolm tupo kwa ajili yako, tutakupa updates zote kuelekea mchezo huu wa finali. Cha kufanya, kaa karibu nasi, subscribe kwa kubofya maandishi yaliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii, kisha ubofya alama ya kengele ili upate updates zote kila tunapoweka video zetu kwa ajili yako. Mpaka wakati mwingine, kwaheri kwa sasa, adios amigo.